zake zangu. Nimezingatia tabu za dini vinavyoongea, kuwa zaidi ya wawili mpaka wanne. Kama matunzo nawapatia sawa kwa sawa, kama mapendo yewenye mpaka mnapagawa. Zamu kwa zamu nazingatia, sijawahi pendelea. Kwa nini mnashindwa kupendana wake zangu? Wake zangu. Vipi? Wale na uchungu. Kaini. Nini? Hapana. Zinakausha sana damu hizo. Mimi ndo napenda mzee. Mangu. Mimi kuna kitu cha tuongee. Kitu gani? Nilikuwa najisikia vibaya. Na toka mzee uingie sijapata kuona siku zangu. Nikaona bora nikanunue kipimo ili nje nipime. Baada ya kupima nimegundulika mimi mjamzito. We Subira, unachokiongea ni kitu cha kweli? Kabisa niwe ni mjamzito? Ndio mbona kwa nini kudanganya? Asante Mungu. Kweli kabisa unachoniambia una uhakika nacho? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hizi mimi nakwenda kuitwa baba? Ndio. Napenda sana mke wangu. Napenda pia mimi. Napenda sana. Na kwa hiki ambacho umekifanya, cha kunikamilishia mimi ndoto ambayo nilikuwa nikiota kwa miaka mingi, nitakwenda kukupa zawadi kubwa sana ambayo na uhakika utaipenda. Ndio. Ndiyo ndugu yangu. Karibu sana. Mimi bwana, kuna tatizo kidogo linanitatiza. Na ndio maana nimeona nije hapa at least nipate ushauri kutoka kwako. Sawa, ni nini? Nashindwa kufanya tendo la ndoa na mke wangu. Je, hali je kutokea? Kwanza hili tatizo. Binafsi mimi hali haijawahi kunitokea kabisa. Kwa sababu mimi ni popo lipo popo. Popo lipo popo kweli. Wewe hii hali imekuanza lini? Au una siku ngapi nayo? Haina muda mrefu. Ndani ya wiki mbili hizi. Sasa inanipa shida na inanipa wakati mgumu. Unajua sisi wanaume tusipokuwa strong ndani ya nyumba, mwanamke anatoka nje ya ndoa kwenda kutafuta mbadala. Kwa sababu hakuja kufuata kula pale, wala hakuja kufuata mavazi. Kama kula angeweza kula kwa babake, kama kuvaa babake pia angeweza kumnunulia chochote kile kavaa. Amefuata popo lipo popo hiyo unayosema. Sasa kama popo lipo popo haipo, inakuwa shida. Ndugu yangu, binafsi kama nilivyokuambia, mimi ni popo lipo popo, kwa sijui hili tatizo kwa sababu haijawahi kunitokea, ila huwa nasikia wanaongea kwamba mara nyingi huwa sio tatizo, hususan kwa nyinyi ambao mko na wake. Wanasema kwamba unapokuwa umekaa sana na mwanamke au mtu wako umezoeana kwa kipindi kirefu, basi hii hali huwa inatokea, unaweza usiweze kabisa kuwa popo lipo popo kwa mkeo. Lakini nikuulize, umewahi kujaribu kidogo pembeni, yani kwa mwanamke mwingine, ukaona hii hali kama bado uko nayo? Kama kibinti ninacho. Ninacho. Ila sasa huyu binti yupo naye siku nyingi tu. Lakini hili tatizo limetokea siku mbili hizi. Na tangu litokee hili tatizo sijawahi kukutana naye. Nimekutana naye kabla hili tatizo halijatokea. Sasa nimeona kama umeshauri kitu kimoja kizuri. Una akili sana. Unajua ndugu yangu, mimi naamini kabisa hili sio tatizo kama wewe unavyofikiria.
Kwa hiyo jaribu kidogo kujaribu huko pembeni. Unajua lazima uwe mwanaume na mwanaume ni popolipo popo. Eh? Eh, mwanaume ni popolipo popo. Kwa hiyo jaribu huko pembeni alafu uone kama kweli hili ni tatizo. Ndio ndio daktari kabisa. Yes. Kajaribu huko. Yupi anayefahamu mwalimu wa mapenzi anifundishe. Yupi anayefahamu tabibu wa mapenzi anitibie. Kama mapenzi subira nisha subiri sana nazinga kombonela. Nisha zunguka kwa waganga zengi sumba wanga wakanipiga hela. Mashena wachungaji wakaniombea lakini mambo pila. Mapenzi, mapenzi. Ina maana wewe uone ninachokifanya? Yaani hali yangu tu inanituma nipite pite tu. Pole. Pita. Vipi mbona hapa? Na dharura kidogo imenifanya nikupigie simu. Dharura gani? Niwe mkweli tu. Nataka tukafanya mapenzi saizi. Da. Yaani nimetoka kote huko nakuja hapa kumbe dharura yenyewe ndio hiyo. Yaani jambo lenyewe unasema ni la muhimu ndio hilo. Kwa hiyo mimi dharura yangu sio muhimu. Yaani mimi kufanya kiduli sanga mimi na wewe sio muhimu. Bwana, hebu sikia. Mimi siwezi kufanya hicho unachokitaka. Kwanza mimi leo siko vizuri. Yaani sijisikii vizuri kabisa, naomba tu uniache. Nisikilize nikwambie. Mimi najua uko vizuri kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Inawezekana labda usiku mshikaji karuka, si ndio? Lakini mimi na dharura, unavyoniona hapa na dharura, mimi siwezi kuforce wewe na kuforce kwa sababu nakwambia nina kitu ambacho kinanifanya mimi nikuforce. Nakwambiaje? Siko vizuri, sio kama unavyofikiria wewe. Kwanza mimi nipo kwenye siku zangu. Nisikize ngombe kitu kimoja. Mimi nimekwambia na dharura. Hukumia ku. Eh? Unasema? Akufanyaje? Ndio maana nasemaje? Dharura nilikuwa nayo wewe usema uko period sio period. Mimi tukitoka hapo tunapita gengeni pale. Mimi nitanunua ndimu au tutaenda kununua mafuta ta dukani wewe nakata. Hebu unajielewa kweli wewe? Yaani hiyo dharura yako inifanya mimi ukanunulisha mandimu sijui mafuta taa huko uje niwekee mimi. Uchafu hivyo mimi siwezi kufanya. Alafu nisikize vizuri. Sawa? Mimi ni mke wa mtu. Mazingira sio mazingira rafiki. Alafu unakuja kunisimamisha hapa unaongea vitu vya kipuuzi kama hivi. Wewe. Naomba uniache mimi niende. Tutaonana siku nyingine, sawa? Koko. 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 Siwezi kupata mwanamke kununua babu. Kwa haya. Waya huko kwao kunanuka bwana. Mimi nataka wale mademo ambao wanaandika 10k, 10k wale kwenye mitandao wale. Yupo.
Nitachukua chumba babu. Kwani shida iko? Ana chumba chake? Abasi imekaa poa. Hebu nitumie namba yake kwanza. Nitumie namba sasa hivi, nitumie namba yake. Haya poa poa. Nipe tumbo. Ha? Wewe baba bule wewe. Yaani mimi kukupepea kote lakini haisimami. Hivyo na matatizo gani? Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Sometimes nyie wanawake mnapenda kufanya vitu vya buba. Mimi pamoja nimekununua wewe lakini nataka tufanye mapenzi kama ya mke na mume. Unajua wewe unachotaka tufanye tu la. Mimi hivyo sijazoea. Tunatakiwa tupate muda, tukae, tujaribu kusachiana mambo ya koje na nini. Vitu vingine vinakuja taratibu venye vinatokea. Sasa huu nimefika tu maosu, chukua kondom sudila, sasa mambo gani? Kwa nimekuwa mkeo tena. Nifikia hapa nikubembeleze, nikupeti-peti. Baba tuliona showtime we. Si unanielewa. Hapa lipo shani kasha masahaya, mawili imepitiliza. Nimemaliza mizungo yote umundani. Nimebiduka miakuna nisichokifanya. Lakini mwenzangu wewe, wapi? Nisikize nikwambie. Mimi na wewe. Nataka pisa yangu, tutamalizana. Sasa tunakupaje ila kati atabado mambo hatujamaliza? Hiyo sio shida yangu eh. Hiyo ni shida yako wewe. Kitu gani ambacho sijakifanya mimi kwako? Naomba ila yangu. Hiyo kufanya kutofanya umeshindwa wewe mwenyewe, sijashindwa mimi. Si unanielewa? Kwanza palipo mwili wangu umefanya unachemka, afu kazi iwezi. Sasa sijui nitamalizia wapi maskini Mungu. Nipe langu, mshanichosha. Sina namna wewe. Yaani nilipokuwa nakuona na hivyo ulivyo, ni vitu vile tofauti. Yaani wewe zero. Zero. Sawa. Yaani punguza sauti. Nipe langu bosha. Yaani ushanipotezea muda wangu. Sasa mimi nilikuwa nishafanya vitu vyangu vingi, nishaingiza hela. Basi. Nipe langu. Sasa mimi nilikuwa nishaingiza hela kibao, sasa hizo umenipotezea muda nini? Wewe. Hii nini? Si hela nini usiona si hela? Tumeona shilingi ngapi? Tumeona mimi shilingi 3000. Lakini hatujafanya chochote. Sasa na mimi napunguza na baki na shilingi. Wewe hayo mimi si hilo sio. Naomba hela. Mimi hapa nipo kazini. Hii kazi kama kazi zingine. Sijui unanielewa? Naomba hela yangu. Nitakujazia watu. Wewe kumbe unijui vizuri wewe mimi. Mwenzio mimi na akili hizi mbili. Tena zingine zote ziko chini huko. Naomba hela yangu. Nipe hela yangu. Wewe vipi? Unapenda raha afu una kitu? Baba msumbufu wewe. Yaani leo ndo nimekuja kuamini unasema. Wenye vitambi kazi haiwezi. Kweli, wenye vitambi kazi hamuziwezi. Toka, nataka vimodo mimi sasa hivi waje nifanyishe kazi yangu. Toka bwana, kuna nzio nataka kuingia huko ndani. Wewe vipi? Hela una, nakuonea huruma, nikuburudishe, mtoto watu nimejitolea, nijimaliza mimi. Afu kazi zilo. Toka bwana na hilo shuka langu na una. Yaani ufanani we baba. Nimekushusha vyeo. Tu. Ukimwona mtu njiani utasema yeye mwanamume huyu. Mama. Hivi. Mwambie shoga yangu nilichokutana nacho leo. Ah, historia. Ah, shaka na kitu changu cha juice pale kwa mangi. Sijafanya kazi yoyote. Maisha ndo haya. Ukiweza kama kazi. Kaka. Ushauri ulionipa umenizalilisha. Na kama ningekuwa najua ningezalilika kama hivi, nisingejaribu. Sasa unaposema kwamba umezalilika, umezalilika kivipi? Ushauri hujafanya kazi. Yaani unataka kuniambia kwamba hakuna popoli popopo iliyofanyika? Hakuna. Hakuna tena nimezalilika kiasi kikubwa kwa sababu ni afadhali ningekuwa na mwanamke ambaye tayari nilishawahi kufanya naye tendo la ndoa, anaweza akanivumilia akajua labda huyu jamaa ni mzima, inawezekana leo tu imetokea. Kaka, nimeumbuka kwa mwanamke mpya tena wa kununua. Mtoto kasimama. Mtoto amesimama idara zote. Yule mtoto wa Kimakonde. Amefanya mbilinge zake zote. Lakini babu. Mimi nikuulize. Hivi wewe ukilala unaota? Asi. Sijawahi kuota. Ha,
hawoti kabisa kilu kilala. Hapana. Unajua unazungumza kitu ambacho mimi kidogo kinanifikirisha. Kweli sijawahi kuota. Nakumbuka ndoto yangu ya mwisho niliota miezi miwili iliyopita. Tena nimeota naporomoka kwenye mnazi. Uo umelogwa. Mm. Unajua ndugu yangu, vijana wa siku hizi wakitaka kumooa mkeo ama kumchukua wanakuloga. Na logo wanakwenda kukuloga wewe lazima wakuloge popolipo popo isifanye kazi. Sijui umeelewa. Sasa wakisha kuloga popolipo popo isifanye kazi, mkeo atadai talaka. Kwa sababu ndani si hamna popolipo popo. Na yeye pala hajaja kula. Hajaje si kuangalia TV wala kukaa kwenye masofa. Kaja kwa ajili ya popolipo popo. Kwa hiyo akiomba talaka ataondoka. Akishaondoka kwako, wewe usitompa talaka. Kule vijana watamuoa, wakimuoa sasa yule, wanaenda kumpelekea popolipo popo kweli. Sijui umeelewa kaka. Ha? Sasa mimi niko nafikiri jambo moja. Kwa tatizo hili ambalo wewe uko nalo, inabidi uende upande wa pili. Umtafute mganga. Mganga kienyeji. Eh. Sasa mimi mganga ninaye. Lakini kwa bahati mbaya amesafiri. Sasa sijui nitafanyaje. Ah, kuhusu ile masuala mganga usijali, mimi ninaye mtaalamu wangu. Na ukitaka mimi nakupeleka. Sawa. Eh, dadangu nakuona mwenyewe umetaradadi hapo. Sasa udugu wangu mimi nimekuja hapa. Na mambo haya mawili. La kwanza la furaha, la pili ile janga tulilianzisha tunalimaliza vipi? Furaha hii hapa. Mume yule anaala kwangu. Eh? Anamka kwangu. Nikifanya mkangu. Wacha nini? Eh. Dada nina raha kusema kweli. Unajua nina raha. Yaani kiufupi kama vile tulivyokuwa tunataka sisi. Hivyo hivyo. Eh? Ila ile lapili shoga yangu. Haya, hii mimba tuloiedit sasa. Miezi inazidi kwenda shoga yangu. Tunafanyaje? Au tunaenda kali yako kununua yale matumbo ya bandia? Yaani subira na wewe. Unakuwa kama sio mtoto wa mjini. Eh? Mimi si ndo dada yako mzee wa maplani. Tuna plan A kwetu. B, C. Ni, kwetu sisi plani mama zishindikani. Eh? Sikiliza Subira. Wewe ukitoka na hapa, sio nyumbani kwako. Mimi na imani yule jini mfupi utamkuta. Si unanielewa? Na kuelewa kwenye vipande vya kumfanya mtu achokonoke, mchokonoe. Mchokonoe vijini neno vyako vile. Si unanielewa? Na imani vitamuma, uvumilivu utamshinda hata kuvaa wewe. Si unanielewa? Kwenye kiki, usimpige magumi mengi. Wewe piga vile vya kuedit vile. Si unanielewa vizuri? Akisema kusukuma chali mama. Si mmoja. Ai! Adamu. Opo, mimi ndugu, shoga yangu pale. Afu Adamu sasa alikuwa anatamani kuitwa baba. Kwenye jambo hili shoga yangu atakuwa upande wa mwanamke. Anaanzia wapi? Sasa bibi mapenzi ataamia kwako. Mimi nataka yule mpaka atoke kwenye ile nyumba. Yaani simpendi kiukweli. Shoga yangu kwa hapa yani naona hivi. Sijui atafumuliwa kama siku ile. Yaani naona atapigwa ile siku ile alipopigwa ile mara nane yake. Tusiende mbali. Acha nimwai. Maana yule mtoto kama kala miguu ya kuku nisije nikamkosa, jambo letu likaenda hivi. Nenda. Udugu wangu kwa heri. Shoga usiniangushe. Ifanye kazi yangu eh? Subira hivi alipoa. Wapi jamani kile kibwengo paka kikaingia ndani? Maana Subira alikuwa wa moto jamani. Ila mtu anabadilika uzeeni. Maana kama kazeeshwa. Mimi nafikiri umemsikia mganga alivyosema. Mimi nimemsikia. Lakini sasa kitu ambacho kinachonishangaza, mganga anasema hili tatizo linatokana na ndugu yangu mimi wa damu. Na kingine sasa akasema kwamba usisahau kusema ukweli. Ukweli upi sasa? Sasa mimi ninavyoniuliza ukweli upi, mimi sijui, wewe ndio unaujua ukweli. Kwa wewe ndio inabidi useme ukweli. Mimi sijui chochote kuhusu ukweli wako. Alafu ndugu yangu, kwa kumbe wewe kuna vitu ambavyo unavijua vya ukweli na siri nyingi ambazo mimi sizijui na haujawahi hata kuniambia hata siku moja rafiki yangu. Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi nilikuja hapa kwa ajili ya matatizo yangu. Na nilipofika tu nikazungumzia matatizo ambayo wewe umenichukua kunipeleka kwa mganga. Sikutaka kuzungumzia baadhi ya vitu vingine. Unaelewa? Tumefika kwa mganga kule ndo anakuja ananieleza hizo vitu.
Mimi kinachonichanganya zaidi kuniambia mimi anayefanya hili jambo ni ndugu yangu wa damu. Yule mdogo ni mpumbavu tu. Ni mdogo wangu mdogo ambaye hana lolote na hafikiri chochote. Kwa hiyo ndo maana najiuliza sasa. Ndugu yangu huyo wa damu ni yupi? Mimi tumezaliwa wawili tu, mimi na mdogo wangu yule Jumanne unayemuona pale. Sasa mimi hapo sijui kwa kuushaambiwa kwamba damu yako ndio inayohusika. Sasa sijajua kama ndo ni mdogo wako ama ni nani. Lakini umeambiwa kwamba damu yako ndio inayohusika na matatizo ambayo wewe uko nayo. Sijui umenielewa. Na jambo jingine, unajua yule mganga maneno yake mara nyingi huwa ni ya mafumbo. Kwa hiyo kama hutumia akili vizuri kumuelewa, uwezi kumuelewa. Umeelewa? Na maneno yake mengi huwa ni ya ukweli. Yaani kila anachokuaga na kiongea ni kweli. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba wewe ni kweli issue ni ambako nayo ni kweli kwamba wewe kuna vitu ambavyo unatakiwa useme ukweli na kuhusu hilo tatizo la mdogo wako huenda ni kweli. Yaani iko hivyo. Ela tuseme hivi, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Lakini sasa ngoja kwanza nikashughulike na kitu kimoja. Yule dogo ule, yule dogo kwanza anaenda kushughulika yule, yule ataniambia tu. Yule hawezi kukaa pale kwangu anakula, anavaa, anakunya, anafanya kila kitu. Ana lolote anachokifanya. Sasa mimi yule ataniambia ukweli. Hili tatizo limetokea wapi? Kama yeye ndo ndugu wa damu, mimi sina ndugu mwingine zaidi ya yule Jumanne. Kwa hiyo umeelewa ndugu yangu? Wewe niachie mimi nitakuja kukwambia. Shangaa tu. Yaani kuna watu ndani wanakaa tu wanajaza choo. Wametoka makwao huko wakaona hapa atakuja kumtetemesha mtu labda. Jini kugumu dada. Naolewa olewa tu unavamia nyumba za watu. Subiri akukute. Hivi Subira, wewe unashindwa kufanya mambo yako bila kunichokonoa eh? Mimi nimeongea na yeye. Kitu gani kilichokuchoma hasa mpaka ukajibu? Kilichokufanya maneno yako ushindwe kuongelea sehemu nyingine mpaka hapa nini? Sijaongea upuuzi. Bali nimekupa ukweli wako. Upo bibi? Wewe umejiona kuja humu ndani. Utatawala nyumba bibi. Mwisho wa siku mume bali na wewe hana. Yupo anasubiri hapa kijacho chake. Upo. Subira usinitafute. Nisikilize. Na hivyo ulivyo hivyo. Unaonekana hujanyonya maziwa mamako wewe. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Nimenyonya maziwa mamako mzazi au? Utajua mwenyewe. Kuna walozaliwa na walokunywa. Wewe unahisi umenyewa wewe. Subira usinitafute. Ndio nishasema. Subira usinitafute. Mboyo. Subira, toka hapa malaya tu mtoto mdogo mtu. Kwa hiyo nasema na kuonya tena Subira usiniingie ingie maungoni. Usinionyeshe kidole sijakaza mtoto kama wewe. Na kuonya kwa mara ya mwisho. Sasa sema su nikuonyeshe. Mimi nakuogopa. Su, usinionyeshe kidole. Hebu kwenda huko. Unanizoea. Sasa siwezi kufanya mambo yako bila kunichokonoa. Nani akuzoea? Bwana nitafuta mimi eh? Kwenda huko bwana. Subira nitakuumiza unajua. Uniumize mimi wewe? Wewe. Toka. Wewe, wewe, nisikilize. Sitaki unipangie maisha kwa nipa yako. Mimi huyu ni mdogo wangu na mfukuza, najua mimi na mfukuza kwa sababu gani. Usiseti ujinga wako hapa. Lakini unavyofanya unakosea. Unampenda sana? Unampenda sana? Kama unampenda sana na wewe toka. Kumbuka. Wewe. Nakosea nini?
Nini hali ya mimi? Nakosea kitu gani? Kitu gani ambacho wewe na mimi nakosea nini? Angalia wewe. Ukileta ujinga utamfuata huyo. Shemeji yumane, upo karibu hapa? Aba samani, naomba njoo nyumbani mara moja. Maki kakako wametupa nguo zako zote nje. Hey, njoo sasa hivi. Haya. Wewe! Nitakuja kukuua nakwambia. Mungu ana mtumbo wangu mimi mwanzo linaniuma mimi. Mimi wangu imetoka. Kwa gani sukuma? Mbavu. Ndio. Ndio. Sanyo nyo nyo nyo. Tumbo. Tumbo. Tumbo mimi. Ui. Yuko wapi? Ametoka. Basi ndio hivyo shemeji yangu. Ametoka tu hapa ametupa nguo zako na yeye huyo kaondoka zake. Nisikilize. Dakika 5 tu mimi siwezi kuchukua muda mwingi. Yeye nimekuita hapa kwa sababu nina shida. Na hiyo shida hiyo dakika 5 tu. Mimi siwezi kufanya hivyo. Yani mimi nikajua unaniingia jambo la ramani na labda kuna kitu nataka nitatue. Kumbe unanitaka. Hapana, siwezi kuwa na wewe, nakuheshimu sana. Nisikilize, wewe ni mtu mzima. Umeelewa? Mimi nimekuita wewe kwa sababu nakuona ni mtu mzima unajielewa. Mimi nisingeweza kuita watu wadogo. Umeelewa? Kwa mimi nataka dakika 5 tu kidogo. Yani mimi yani kuna kitu ambacho mimi wewe mwenyewe utafurahi. Hapana, nilikuwa nakuheshimu sana. Kwa nini unaniambia nifanye hivyo? Siwezi. Nisamehe sana. Hey, Jumanne. Bila shaka umeona nilichokutumia. Sasa basi. Utakuja kutoa mwenyewe hapa au nifanye hiki ambacho nilipanga kukifanya? Ah, kwanza uko wapi? Niambie uko wapi. Ah, nakuja hapo, nakuja sasa hivi. Nakuja. Basi nitakutafuta muda mwingine sawa. Usiende bwana, mimi nilikuwa nakutania nataka ubaki bwana. Ngoja nitakutafuta baadaye, nitakutafuta baadaye. Ah, nataka nibembeleze. Ah, siku nyingine. Shem, wewe ingia ndani tunaenda kaendelea na kazi zako. Wewe Jumanne, kwani kuna kitu gani kinachoendelea kati yako na kaka yako? Muda ukifika utalijua. Wewe acha dada, sio kwa kulia huku mama. Kikanisonya hapa swiki kaingia ndani kwake. Sasa baba anamsubiria huyo bwana. Na nini? Nani? Eh, shoga yangu anakuja. Subira.
Mke wangu. Mke wangu. Kuna nini? Usubira. Eh? Ebu nyamaza basi na uniambie kuna shida gani? Nini kimetokea? Mimba imetoka. Mimba yako imetoka? Mama imetoka damu. Kwa nini? Koko kanipiga mimi koko. Jamani sasa hivi ni kwa nini sasa mnafikia mnapigana wakati mnajua kabisa wewe upo kwenye hali hiyo? Kwa nini imekuaje yani? Kikiza nimemwambia mimi na kanipige. Ngazo mibaya, leo anataka mibaya. Hebu angalia basi mke wangu. Hebu twende nikupeleke hospitali sasa hizi wakakusafishe. Sitaki. Nataka mibaya gwalamu. Asa hebu taratibu. Subira vinavyoongea. Subira. Kuoa zaidi ya wawili mpaka wanne. Kama matunzo nawapatia sawa kwa sawa. Kama mapendo yewe nyembaka mnapagawa. Zamu kwa zamu nazingatia. Sijawahi pendelea. Kwa nini mnashindwa kupendana wake zangu? Wake zangu. Wake zangu. Ah. Dogo janja. Nipetana mwanangu. Na kukubali sana mwanangu wewe. Unajua sometime mimi natakiwa nikupe changamoto. Yaani sio kwamba mimi nakuonea. Yaani kadri ninavyokupa changamoto na wewe ndio kichwa kinapata moto na wewe unajua maisha yanakuaje. Au vipi mwanangu? Mimi nakukubali sana, nipe tano. Ah, anyway, poa. Chukua basi vitu vyako vilivyo chumbani, nipeleke chumbani. Ah, au basi. Ngoja nitakupelekea. Ah, unajua mke wangu, katika maisha mimi sio kwamba namuonea. Unaelewa? Mimi nafanya vitu kwa sababu nataka kidogo kichwa kipate moto. Kichwa kikipata moto ile ndo anajua maisha yako vipi. Yaani muda wote hapo nilikuwa nakunywa kawa pale kawa yendi. Damu nzito kuliko maji. Sometimes nikiwa naigiza hivi kama ninamfukuza na nini na nini. Umeelewa? Lakini mimi nilikuwa naigiza sio kama nafanya kitu cha kweli. Umekaa unyui kodi hizo.